tunaona kiongozi wa chama SG amesema hivi, hawa viongozi wetu wasipoelewana ama bado warudishiane warishiane hii maneno, wapelekwe tu mahali waoneshwe, kama ni kuongeleshwa disciplinary, waambiwe hivi na hivi na hivi, kwa sababu hii kaunti yetu ni kaunti ambayo rais wetu William Ruto anatokea. Tungekuwa sisi viongozi au viongozi wangekuwa mstari wa mbele kutufanyia kazi, sio kurushiana maneno. So tunaomba kwa heshima, muache vita, mtufanyie kazi. Ikifika wakati wa campaign, tukutane kwa ground ndio mtuambie kama mlideliver hiyo. So tunataka hao watu wetu wa UDA wakutane pamoja, ndio hii kazi turahisishe kwa turahisishe. Na tunataka tupongeze bate wetu leader Bwana Malala, secretary general, kwa sababu yeye ameongea asubuhi, na tunajua ya kwamba tuko na imani atakutanisha au viongozi wa UDA. Our top leadership of the UDA, sit down, call these people together, tell them that this is not the right manner. Kenyans are watching you and they won't believe come 2027 what you promised them. You promised them jobs, employment, now you are delivering them fights and abuses, all propaganda in all social forms you are getting. As YK27, we are out, we are uniting Kenyans, we are uniting all youthful aspirants, all youthful politicians to join us. Let's support the working government. Mimi ningependa nito viongozi wote, especially the top leadership, kama kuna any form of disagreement, wakae chini na watatue hizo matatizo, ndio hata sisi kama vijana na wakazi wote wa Kenya tupate kuwa na msimamo thabiti. We want to call upon the government and the UDA party to come together to work in harmony, tuachane na hii maneno ya huku na kule. Uongozi ya hapa Kenya, ya chama yetu ya UDA, is a communal responsibility. Tukisema hivyo tunamaanisha ya kwamba viongozi wote awe ni SG, awe ni nini, kila mtu afanye kazi kwa pamoja na wenzake. Tuachane na vita ya huku na kule, sababu wakati tunapigana sisi, nyinyi mnapigana kama wakubwa kule juu, sisi vijana tunaona nini? Sisi tumeijenga hii chama na tumekuwa katika kuibuild hii chama yetu ya UDA. Na yale mambo imeendelea hapo Zingishu County, tungependa kusema sisi, kwa sababu chama yetu ya UDA tumeichenga kwa miaka na miaka na miaka, hatuwezi taka ivunjwe kwa siku tatu kitu yenye tumeibuild for a long time. Na sisi kama viongozi wa vijana hapo Zingishu County, tunapenda kuuliza viongozi wa concentrate na ile maneno raia waliwapea. Kama raia waliahidiwa maendeleo, raia waliahidiwa makazi, raia waliahidiwa projects mingi katika nchi yetu ya Kenya. Na tungependa hao viongozi wa concentrate na hiyo maneno, kwa sababu yule mtu anaumia sahi sio kiongozi yote mwenye alitusiwa, sio kiongozi mwenye alitusi, yule mtu anaumia sahi ni raia.